hatutakuwa na wezi wale wengine tumeona wakijifanya wanaweza kuwa governor wa Nairobi. For sure, Nairobi people will not give Nairobi to dogs. Hakuna wakati Nairobi itapeanwa kwa hao watu. Ni lazima Nairobi iwe na watu wazima, watu wana mwelekeo. Sababu, Your Excellency, you have money, I have money, many people have money. Lakini ukiona mtu anasema ana pesa, unjue yeye hana pesa labda ni ya kuiba. Hakuna pesa inatangazwa hapa barabarani. Pesa ngapi ina president wa nchi hii? Mumeona akisema na rescue na mambo ingine ya upuzi ya kudanganya watu. Ukiona mtu akifanya mambo kama hiyo hapana pesa kutoka mkononi mwake ama kwa jasho yake. Ni lazima ni ile pesa ambayo imetoka kwa kunyanyaza wananchi wa Kenya. Yeye anafikiria anaweza cheza zake akiwa peke yake na ashindane na sisi tukiwa wote. Haitawezekana hiyo. Haitawezekana. Na nataka mujiulize, mbona kila wakati akifanya jambo lolote, akienda kufanya hiyo mambo yake ya kudanganya watu, ni lazima media wawe pale. Mimi nikipeana pesa, ni lazima niite watu wa kamera wakuje wapige picha ndio raia waone. Kama nikipata mgonjwa, lazima nigojee watu waje, nikitoa pesa nipigwe picha. Ni wapi mulimuona bila hao? Hii ni show tu mtaletewa hapa na ningetaka mfuate. Na hata wale wanavaa hizo overalls na nini ambazo zimeandikwa, vile zimeandikwa tu wanasaidia Nairobians, wengine hawalipwi na wajalipwa miezi nne sasa. And I want you to follow up and get that. Sungo kama ni kitu anataka kufanyia watu wa Nairobi, wacha akuje afanye dispensary hapa. Soko huwezi muona kwa harabi kama hii, tunaendanga, anaenda kufanya drama yake kwa TV, sidiye tunaonanga. Sasa kuna yule bado anaendelea na drama.